Saiko, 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 saiko. Oh. Oh. All of us are She's helping in the turning of yeah. Marco, she swim. Yeah. Going. You know how to swim. What's up, Alex? What's up? What are you doing? Alex, what are you doing, my boy? I see your ways. Crisscross. Should you see what I'm doing? Taka wawili wawili tufanye exercise. Fine. Alex, I want to count. Okay. Viens. Kidogo nyuma sasa. Down pause. Bombe! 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 Maisha plasi ninavyoipenda nitakunywa sumu juu yake. Maisha plasi ninavyoipenda nitakunywa sumu juu yake. Siyo siri. Naumia, naumia. Oh, siyo siri. Bombe! Bombe! Kila mtu na shughuli zake bwana. Asante Grace. Miti yuko na drain na maji. Ah, umemwaga huko? Zote huko. Gani? Turudi hapa. I don't know. Because 7 people there. Babu coming. Irene. Thank you, Zimbani. Oh, my friend. Yesterday I was wondering the moment you were saying, "Imbeni, imbeni," so I was wondering, where are we going to get the strength to sing and we don't know what is happening next? They told us to sing before Kizimbani. After Kizimbani, when Karekezi was left alone, and then Babu was saying, "Hey, one love, imbeni." How are we going to sing? Where will we get the strength to sing and we don't know, maybe someone else will be told to get you. And I add that after just the After removing us from the Kizimbani, that you were just left, you thought that now it is our turn. Yeah, exactly. Also, me, I stood there, I was like, okay. Okay, now next.
Tuzani tunaingia pa country. Tunatoa kutoka ingine wanaingia. Hatu unatoa special cause. Kutoa cause za kufanya watu wakizoe kizimba. Kwanza wewe unatafuna bubblegum? Baswari. Kwenye kizimba baswari kuna muda amebaki peke yake. Hapo ni time ya kufikiria nyimbo zote. Unajua mimi nimetoka nikawaacha wawili. Nikaona amebaki hivi nikasema huko huko mtajiji. Jembe liko nje pia. Mimi nimesema huko kwa tajijazi. Tunakumbuka kuna muda tumebaki watatu. Karekezi mimi na Baswari. Nasema kwa by that time when we left Sri, I thought that you were just going back home. Sri, because all yeah, because already we are nominated while just were 8 and others already have been removed out. So, when we left Sri, immediately you are visualizing in my mind that we are back home now. As we are here. Niambie Khalid. Yo. Kama kawa. What? Eh? What? Jana umefikiri unarudi Buyenzi? Ah, okay. Eh? Umesema sasa napanda Bujumbura. Swazala bien pale. Eh? Swazala bien. Umesikia akasema alhamdulillah. Alhamdulillah. Yaani kwamba namshukuru Mungu. Yeah. Asante mwanangu. Ongea kwamba alhamdulillah. Basi. Anuko na hivi ndio. Eh? Anuko na hivi. Hey, Karekezi, hawa tona kuingilia tunapiga mauno kwa reggae. Reggae, ile style. Lafu naleta psyche wakati uko jela, wengine wenye wako nje hawana psyche. Hey, kale ya mwaka. Eh? Wakati uko kichinjoni. Karekezi alitoa kale. Watu wengine uko kwa trambli. Kwenye, hivi unajua sisi tunaangalia tukiwa huku ndani. Kama watu walio nje, nadhani wanafarijika sana. Yaani wanaangalia vituko ambavyo tunafanya humo. Wengine wanasema hizi ni bangi. Wengine wanasema ni bangi. Wengine wanasema watoto wanakula dawa sana hawa. Salimi, wamwona Karekezi. Yuko kizimbani alafa. Alikuwa na mchungu nani sasa? Hey, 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 hey. Hey. Unajua? Maji ya nini tu inake? Maziwa. Nimeona wewe mdomo ikijua yenye kama ina bakteria. Sio na wote. Sio kama inaogopa haya maji hata siogopi. Unaogopi bado mmoja utafuta meupe kama unaogopi. Kwa sababu niko kule nimeona hamna ndoo. Hey, wewe wewe. Oh, wewe unanifaa sana. Baba wewe, baba wewe, baba wewe, baba wewe. Bia gambe, umekula jana chapati zako hujanipata unionjeshi sasa na kula zamu yangu. Na kula zamu yangu ya usiku na ila sasa hivi hapa. Usi mama zako imenya. Huyo ngukuni. Odio, odi. Nana kuka odi. Wewe. Wewe. Wewe alidi. Waona kungaje hadi watu tumewaacha nje huko. Wewe umefika shambani. Eh. Umeona jinsi ambavyo nimemwagilia? Ah. I mean jinsi ambavyo nimetota. Kazi yangu ilikuwa kutota ndoo za maji. Ukakuwa ukifanya hivyo tutasaidiana sana. Sawa. Big up. Thanks. That's okay. Kwa hiyo maji ni ya. Ha? Aa, nilikuwa nimechemsha ya kubrush meno. Ah, sasa si nimebadilika. Umeona baba ananiambia niende lakini ubadilike. Eh. Kwanza umebadilika unaamkia shambani. Eh. Ndio maana yake kwa sababu mabadiliko yanaanza hapo hapo. Unafikiri wewe unasikia ile ni neno tu neno jeupe ni neno nyepesi lakini ile neno limebeba uzito ndani yake. Kwamba Patrick nenda lakini badilika. Sasa hapo unajiuliza. Wewe ujui kosa. Mimi nalijua. Ah ah. Wewe ulijui mimi nalijua. Hata yeye anajua kwamba yeye mwambie anajua kosa lake. Alafu kwani tumewashia hapa lakini sema kwa sababu ndio kuna moto. Shibangi zako. Tungeweka kwenye jiko letu kubwa ile. Shibangi zako. Eh, wewe wewe wewe.
Punguza, siku nyingine kuna mafuta kidogo. Nani, si ile sema. Leo nami ya maharage, mimi nikanunua maharage kabisa. Maharage yenye mikombati mawe. Kwanza si mmoja, hivi naonelea maharage mmenipa hela nyinyi mmoja. Hapa nyinyi jana tunadaiwa hapa. Kuna leo tumepewa. Nini? Una hela tumepewa. Mmelala saa ngapi jana? Eh, ni fika saa sita na dakika 20 kaanza kuona sinzeli haishi. Mimi hakuko. Ambia leo kwenda kulala. Sizoei. Nike mkono baba mola, aya nayaona. Simanzi. Eh, kwanza maana mchanganyiko kwanza sijui nini. Na. Sikimeza mwisha mkoja sinjeza mengi. Maumivu yangu yaweze kupona kwa vidonge. Sababu na ni yuzwa nabwo kubera ko twavoma ngamaza abandi bakagira nimeshinda sijui na nini we ntazo nakumbuka maneno yako utanikimbia utabaki na mimi tena ukala na kiapo taula tabi ah Diamond asemingi ukala na kiapo wewe semanga sijui wewe ndio romi mimi. Wewe ndio mwili mimi. Ila sikuoni. Ila mwenzi. Mike katiwa. Bado. Ndio Mike bila mwenzi. Roho yangu mama, bebe. Inandondoka, bebe. Bebe, chaku. Yote hiyo. Nini? Vyote vidole vimepasuka. Indo imezidi kabisa hii. Tulia basi. Tulia weka kaka tulia. Kama unaogefu tulia. Kwa nita kumchana. Sana kuchana mimi na mimi ngozi yangu kuchana mtu mwanangu. Ah ili chuzi ili mama mimi kwa shavyomba. Wana kijiji. Attention tafadhali. Yes sir. Patrick. Wo. Solange. Nimba moja. Tafadhali. Nimba moja. Makesi ya respect our countries yo. Aivongeave makesi ya respect our countries yo. Kanikela. Jolake. Unashikia kumkia kila siku waga nakukataza hicho kitu. Nene? Sijaribu kumshikia nyoka kumkia. Takumata. Nimemshika saa ngapi sasa kwenye mkia? Hapo hiyo. Hapa nimekaa. Unajua wewe hapo wewe unashindikiza bendera. Ule pale ana bendera. Kwa hiyo. Ye amepaka kutuli. Anatoa mfano gani? Kwa hiyo sasa unaona mtu anapandisha bendera amepaka kitu. Na wewe mwingine hujamwona alivyovaa. Na kuna mmoja ananiambia mimi nalifunza heshima. Haya basi. Eh baba. Wewe mwenye kona ya bindi. Ndio babu. I need to see you. You need to see me. Yeah. I'm here. Come here. I need this. Uh-huh. Okay. Right? Yeah. So you need pin, you need... Pin. This is much better. Okay, yeah. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Yeah. And who you? Fundi. Babu. Huyu rais wa kijiji, huyu waziri mkuu. Hawa ndio habari. Uongozi mkuu ndio huu. Nzuri. Huyu Kenya, huyu Uganda. Nchi hizo huwa. Kwa hiyo huyu anakuja kuangalia ile mashine yetu. Baada ya yule fundi wa jana yule, huyu ndio kijana wake, anakuja kupima size na nini na nini, akaandika ili tukanunue material, ili tumalize kazi. Okay. Sisi basi naweza mpate engineer mmoja wa kwetu. Yeah. Marvin! Marvin, come. Marvin. Like we need to get the... Where's the foundation for the machine? But keep it. You've taken white. Let me tell you, Alexi. It's the same thing. Angalia bati, Alexi. I want to start with this. Up here. Hebu mpeni maelekezo tunataka kufanya nini. Okay. The fuck. Tizama hiyo ramani yako sasa. Utaipata vizuri zaidi. Kit kiko hapa. Sasa
hiki ndio kiti. Hapa ndio. Ambacho ndio hiki. Ambacho ndio hiki. Sasa ni hapa hivi sasa kuna kiti. Alafu tukikuja hapa mbele kuna pedaling ambayo inasimamisha. Ambayo ndio hii hapa hii. Yeah, the other spring. Oh. So ile kusimamisha hiyo pedaling tutakabati nje lakini tulikuwa nataka hii ni kwa nje. Hizi pedals eh. Lakini ni nyenyema gia yenyewe kwa ndani. Ndani ya bati. Kama bicycle hivi. So hapa tuko tumemesha mita kadha, tuko tunatoboa, tuko tumemaliza kutoboa, ilikuwa bado kidogo tumalize kutoboa. Alafu kutokea hapo, hapa sasa kuna hizi za kushikilia sasa. Ndio. Ambazo ndio hizi. Ambazo ni hizi. Sasa kuna bati ambao tutapima kutoka hapa, ipande hadi hapa, ambao ni kutoka hapa. Slope hii. Ya hii slope, ifike hapo. Alafu tukisha fika hapa, tutengeneza kaboksi kadogo, ambao sasa katakuwa kanaelekea kwa gia, kuna gia hapa mbele. Yes. Hapa ukiangalia hapa hivi kuna gia. Sasa after hapo hivi kuna gia hapa ambayo inatoka hapo ni forward. Hii ni okay. Hapana itoke hii ni pedaling alafu kuna nyororo ndani inaenda inashika gia. Inashika huko. Ikishashika gia sasa mtu akanyaga hiyo ndio zile gears zitakuwa zinazunguka alafu tembea zinakuwa zinasaga huko. Hapa ni pa kuwekea mahindi. Ndio ambayo mahindi yanashuka hapa. Yeah, mahindi yanashuka hapa alafu yanasiagwa na hiyo. Alafu anakuja kutokea hapa sio? Anakuja kutokea hapa naam. Alafu kuna maana disk. Okay. Sawa. Na maana hapa lazima kuwe na disk ambayo utakapokuwa na yeah. Saba. Sina kopa ni ya kukoboa ni ya kusaga. Tunaanza kwanza kukoboa alafu ndo tusage. Kukoboa. Kwanza kukoboa. Yaani tu designie kwanza iweze kukoboa. Alafu tunatengeneza extension kwa sababu unajua ya kusaga ina complicated sana vitu vyake vingi. Sasa tutengenezee kwanza iweze kusaga. Kulizia ya kusaga, tunatengeneza extension ya kutengeneza kukoboa. Okay. But they are the same. I don't know what you are doing. This one and this one. Oh. What is this? Yeah, that's the same. Why? Why would they give us the same thing? Okay, try it fine. That's different. This is different. Na, kitu tulikuwa tumejadiliana ni kuwa kwa sababu hii ni fupi, tuweza kata alafu tuunge. Baada ya kukaa huko katikati. Yeah, ndio tukwanza. Hiyo ndio plani ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria. Yeah. Sawa. Okay. Hiyo ni kitu sahihi ambayo inaelekea hapo. Katikati. Unge. Kijungu kinakaa. Kuja hivi. Ah, okay, tunachotaka kuikata ni hii. Ni hii angu. Katikati. Ambayo kwamba yani hii hiki si nani? Kile wanakita ikaze kai teki kaka hii hii kinjuga na kaka sawa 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 gia ebu kuna tena sasa pole sema na inakuja kukaa huko chengine ambaye atakuwa anamuendesha huyu pedo ziko hizo mtu ambaye itatoka cheni hapo cheni ipo cheni zipo cha mbele amna ile cha mbele cha mbele atuna bado alafu ile full wheel full wheel tumenunua ipo anayo na ni babu full wheel tumenunua sasa anayo babu alikuwa ameacha papa ofisini anayo babu na ni feel hapo kutakuwa na mchezo mmoja waga siku zote hii hii kubwa ili ufanye kitu kizuri sababu na hii kubwa inatakiwa iendeshwe so iendeshe. Sawa. Hapo ndo utapata kitu kizuri. Ukisema hii hapa imuendeshe mdogo utakuwa unakosea. Sawa. Na hivi tunatakiwa design kitu ambacho sawa na huyu atamuendesha yule. Awe anaendeshwa na yule. Sasa huyu si ndo atakuwa huyu si atakuwa anatumia miguu. Sawa bwana. Na maana sasa ndio design kitu tena ambacho huyu anaendesha yule. Yaani mkubwa wa huyu. Eh. Okay. Sawa bwana. Ina maana huyu alijawa mdogo. Kuna kifaa yangu nahitaji hapa. Nipo uende na zote. Angalia angalia. This one. Ni inaonekana ni kai kuna kitu kitu ni. Na maana hii cheni na maana inatoka chini na ndani. Sawa. Na maana mzunguko mmoja wa hii. Sawa. Yaani itakuwa inaenda sawa tu na hii. Ikiwa inatoka chini. Sawa. Ukifanya hivi, maana inakwenda nako inaenda sawa. Eh.
Sasa kitu tuko najaribu kufikiria, tuko nafikiria tuwe na tile moja kubwa huku, alafu moja ndogo. Maana yake hii kienda mara moja, hii inaenda mara mingi kama 5 6 ndio ipate speed ya ile tension ya kuzungusha kule ya kusaga kule, si ndio? Bado hamjakosea, sawa bwana. Bado ni mule mule, ila kuna vitu kidogo vya kubadilisha. Sawa. Babu, zilikuwa kopi kopi mbili mbili? Ah, ndio tuna unanipa. Hizi ndizo tuna miss. Moja moja unarudishia. Hivyo. Sasa tunakamilika, eh? Eh. Asante. Haya. Haya. Njoo sasa. Yes. Eh. Sawa. Eh. Ah, yeah, yeah, yeah. Sasa unaweza kuniambia ya usula, tunaweka namba 1, namba 2, namba 3. Which is number 1? No, number 1. Number 1. No. This one and this one the same. No. This is the side of you. Okay. Right and left. Yeah. So this are definitely maybe 1 and 2. Okay. And this is side angle. Yeah. So this. Oh no, this and this. And that. Yeah. Same. And then front this. Same. No. This is the front. The front. Yeah. Aya, alafu bingo alikuwa analizia. Okay, si bingo. Sisi kama sisi, lakini ni alikuwa na hiyo idea. When tukiwapa kiva hiyo site alikuwa na story ya talents and everything. So we were planning. Okay, we put it in like maybe it's a Sunday we had a theme for one love and everything. Tufanye before time yetu ishe. Tufanye like hiyo Wednesday jioni. Sina Thursday ndio tutoka. Like Wednesday we have this thing. We share about love and thing, but we put the talents in there. Didn't see come a talent show, but it's something close to that. Yeah. Is that okay? Yes, that's okay. Asking. It's good. Oh, and okay. Night is good time. Yeah, at night, definitely at night. So, okay, that's okay. What else? I think that's it. Everything at the shop. Kerosene imekuja? Kerosene after, badai. Oh, after badai. Yeah. So, lakini imagine ilikuwa issue sana. Yeah. So, kwa hivyo... Some people are not taking tea. Yeah. Why? The water, but I'm totally taking. Sit kwa sawa. Me, I take. Ni uzuri, ni kwamba, ile maji ni rangi tu. Lakini, hata sisi wajani kumetumia yale. Serious? Serious, I'm telling you. Kwa lakalaka mimi, vitu ambavyo nataka nitumie. Sito tumie na vitu vingi sana, vitakuwa ni vifupi tofauti na vipimo ambavyo nilichukua mimi. Sawa. Hata shaft ambayo nilitakiwa. Itakiwa itumike dameta 40, sawa? Dameta 40 kwa 5. Sasa itakiwa iwe fupi kidogo, afu iwe ni nyembamba kiasi. Kiasi cha kwamba ni ili utumikaji uwe mzuri. Iendane na ile shaft, sawa? Na baadhi ya disk zile, disk inabidi zichongwe. Yani toa vipimo mimi ambao diski zile zichongwe katika stereo ambayo naitaka mimi ili tuweze kupata kile kitu ambacho kinahitajika. Okay. Labda nikurahisishieni kitu kimoja. Kwa nini nimetoa hizi? Kwa sababu kwanza apate picha kitu ambacho sisi tunachokihitaji. Alafu ni kwamba sisi yote yafanyike lakini mwisho wa siku itoke kitu chochote kitakachofanyika. Kama sisi kupatikana hicho kitu. Jamani, hamna maswali mengine na fundi. Mmemuelewa, eh? Hela. Hivi plani hiyo ya kwamba itafanya kazi zote mbili bado ipo, sio? Muulizeni maswali. Hiyo plani, sawa, ndio niende nikafanye kazi, sawa? Ni kwamba itafanya hiyo kazi kwa huku yani ikoboe yenyewe na yenyewe asali. Sawa? Mashine. Unatoka hapa. Ah, sio huyo mwana. Viki tabu. Afu sasa uzuri wake ni portable, yani una nayo mashambani. Ni kama power tiller ilivyo, yani ina system ambayo unaweza kama nayo unatoka shamba hili. Kwa hiyo hiyo msimu ule wa kuvuna uona ama nayo tu kutoka kijiji hiki unahamia kijiji hiki. Kijiji hiki kijiji hiki. Ukifika tu pale watu unaiset tena mahindi yale kwenye magunzi inapokuchua. Kwa hiyo unatembea nayo mashamba kwa mashamba. Ukifika kwa sababu ina system yake ya kumove. Kwa hiyo ukifika shamba fulani unatulia. Wana kijiji wanaleta pale mazao unakoboa una nani unapukuchua unapukuchua na kule vijijini waga wanalipa kwa magunia. Utaweza kumpukuchulia mtu akapata gunia 100 anakupa labda gunia 10. Akupi hela. Kwa hiyo unazikusanya zile moto. Ukitoka kijiji hiki una 100 kijiji.
Yaani dingi akwambia jamaa alienda na mashine kama 30 tu hivi za test pale. Walivotoka tu kwenye presentation hapo watu hiyo. Kila mtu anataka order. Ya kukutulia. Pigeon. Mkojo wa sungura huo. Pigeon. Najua system unaelewa. Jina nini? Okay. Utagawa wananchi wako. Eh, ile atakayozidi utaniachia mwenyewe. Namtaka na waduka, yuko wapi waduka? Ingiza bank pesa. I had an idea of creating a talent night in PG. Maisha class talent night. Here all of us you have different talents. But we lack opportunities and chances to show them. The audience of the public. But this is a chance for us to show our talents. We have our special talents, God given talents, to show them because many people are watching this show, millions of people that are watching this show. So if you show your talent here and they will air it, then people will see you. You never know, you can go out of Maisha Plus. Sasa, unabadilisha mfumo. Someone saw your talent and was Mimi. Mchele na huko kilo 20. Nahitaji unipe shilingi 40,000. Ukiuza 50,000 mimi sijui, mimi hajao shilingi 40,000. Ukiuza 45,000 mimi sijui, hajao 40,000. Ukiuza 30,000 mimi sijui, hajao shilingi 40,000 kwa mchele. Sembe kilo 25. Unaona mbona shilingi 25. Unaona? Dagaa nimenunua kilo moja shilingi 5,000. Kwa hiyo mimi nahitaji unikabidhi kama zilivyo. So I planned to make it on Wednesday this night. Alikuwa na plan kuweka Jumatano usiku hii na hii. Before the committee we have here to lead this kijiji may finish its mandate. Then on Wednesday night after the supper we'll make a fire here. Then we'll just like sit all around that fire. Then we will ask Babu and the technical team to bring the cameras, to turn on the cameras for us to record everything, like all the different. Yeah, anasema itakuwa Jumatano baada ya kula chajio. Kijioni tutakula jioni, si ndio? Eh, baada ya kula chajio, tutawasha moto kubwa. Tutakula chajio huyo. Tutawasha moto kubwa hapa, alafu tutaketi hapo hivyo. Mviringo, alafu ataongea na babu alete makameramani. Makameramani na mwangaza. Ndio warekodi kila na kila tukio ambalo litakuwa linafikia moja kwa moja. So here I have a list of people who like told me that they are ready to perform. Hapo anasema akona orodha ya watu wenye walijitolea. Nasema vitu chenge kwanza kipendeko. Anasema hapo hivyo akona orodha wale watu walijitolea wakasema. Wakasema wako na talanta na wakajiandikisha, so ndo anataka kuwasomeza majina. So I wrote name and the talent. Liandika jina na kipaji. But it's few people, if there's someone else who wants really to show like his or her talent, she can tell me or she can tell me. If I can write so that I may organize everything in a good way. Ya, nasema kama pia ukosa kusikia jina yako, labda likosa wakati wa kufika kwako. Bado deadline haijafika. Unaweza muona, mpange mikakati ya kuandika jina. Muulize, na unataka kujitoa pia. Uko serious? Yeah, I'm serious. He's asking about you to like it's fine. Anasema ni sawa, ulazimishu ni yeye mwenye anajisikia. Hai. Umejibiwa. Sawa. So Salmin drawing. Solange Salmin. Salmin kuchora. Jina kuna haja ku translate. Eh. Salmin, you can translate Samir in Swahili. Solange. Solange singing. Solange kuimba. Singing, queen. Irene dancing and acting. Irene kuimba na kuigiza. Kuimba? Singing and dancing. Dancing. Not you. Kucheza. Na kuimba.
Mike, spoken word. Guys, swali. Spoken word. Wait. No, the translator is lying. They said Irene is interested in dancing and acting. So? Tumesema nini? Si kucheza na kucheza kuigiza is acting. Kuigiza is acting. Kucheza na kuigiza. Kucheza na kuimba na kuigiza. Wewe bado kwanza wewe mwenyewe spontaneity. Ndio hiyo. Ni spoken word. Sasa hiyo sijui inaitwaje lakini ni kusema sema maneno. Lakini huko Kenya unapata ngapi? Spoken word ni ile ni kama it's like kunemba lakini uimbi. Yaani it's like unaongea rap. Ni kama una rap na ni kama unaongea lakini eh. Unaweka kama emotions ndani. Alex acting and singing. Makos. Alex kuigiza na kuimba. Makos. Sambuta motivation speech and comedy. Sambuta vichekesho na motivation. Na motivational speaking. Yaani yaani kuongea kuwapa maono na maono. yaani kuwapea idea. Tumeelewa twende mbele. Wameelewa twende mbele. Walid, comedian, actor. Walid, vocation of music. Patrick, journalist. Nani, Patrick, wanabari. Wanabari? What? Your session, please. Jean, football. Jean, Mpira, wa midu. Zari, journalist. Zari, wanabari. Kuna keka, no, the meat, actor. Nabingo kuigiza. Mesau denies kuimba. Mesau Patrick. Patrick kept them here. So like those who I didn't mention here. Mesau denies kuimba. Alex, she's not interested. So what? Your attention, please. So those I didn't mention here, I think like those who really want to show their talents. They can tell me, I suggest that I can write them, and I will just let go. Who is the president? Anasema kama uko hapa na ujesikia jina yako na labda kuna kipaji fulano unaisi unaweza tamani kukuonyesha watu, unaweza bona kando, ama tu saa hii, ukuandike jina yako. Nice, yeah, then it's time to pour it. Then Irene was mentioning something to me. She says all these price fluctuations and stuff is coming because there are people holding money in here. So she's thinking we like have a meeting with them, like a small meeting, and kind of have them to spend their money. I don't know how. She had some ideas. Maybe we'll go talk to her later. You know what got to their heads? What got to their heads is that they can go home with the cash. So when they know that, they're going to keep it. Hey. Anakuja dada sasa hivi. Kaka amepita huko. Kapita eh? Eh. Haya. Ametoka nyumba hiyo hiyo. Wala isumu? Ah. Nyumba ya Patrick. Hapo, kwa Patrick. Eh. Yaani ile nyoka ilivyokuja. Na ilipo na uzito wa leo na ilipo ndefu kuzidi ya jana. Yaani noma, mimi nashangaa naona kwenye t-shirt nyoka hii. Rangi hiyo inafuata. Umesikia Patrick? Kaona kijani kijani. Sasa nataka unifanyie kitu kimoja. Hii uikate. Uipe kila nyumba jina. Unique name. Every house name. A unique name. Yeah. Your White House, Washington, Florida. Hivyo. Rwanda, Burundi, Kigali, Kampala. Lakini mixa. Cities. Cities, yeah, streets. All streets. Kampala Road. Kampala Road. Sherry Road. Hapo. Kisimani Road. Okay. Kwa hiyo ziko nyumba ngapi? 10, 2, 3, 4, 5. Sawa. Kwa hiyo
unakata piece iwe safi. Mm. Alafu unaandika kwa marker pen. Mm. Kwamba inaonekana. Salmin anisaidie. Huh? Salmin will help. Salmin. Kuandika vizuri. Ah. Oh, it doesn't need neat. Mini, I need you. Okay, no problem. Yeah. Asante babu. Now. Okay. I have scissors. Salmin, where are the marker pens? So ni yenye takama up tunaya? Eh? Yenye takuja nayo? Yeah, yeah, yeah. Hii ndio ana design. Sawa. Sasa laia, tuende ni shamba. Size? Eh. Hili, nataka tujaribu kutumia, tumia maji, hili kesho tupate maji safi. Oh, hiyo maji? Yeah. Eh, lakini. Furahia chakula chako. Yaani wanyuma tupate nafasi za wazi ndio tuzitumie. Sheri? Yes. Maandishi yawe makubwa eh? Ya, kama vile kijiwe. Ah. Tengeneza kubwa kubwa. Ah, babu. Ah, jeune. Why you show mine was 7000? Sambuta, ama kuna shida kumwagia maji saizi? Hey, Mike, Mike, Mike. Umu tulipanda kitu mkweli umu. Saa, umu. Hey! Tirika kia wa kwanza, uoni, ameacha hata tutaki ya koko wangu. Ani nina njaa ujui tu. What? Ah, because of, it was because of time. But she's going to Karibu. Nzuri. Hapa ndio wapi? Ah, hapa tuko kwa Maisha Plasi. Ah. Nazo kwa nusu njia mjini. Hakuna njia hapa. Hala wanafanya? Ha? Hala wanafanya? Wako hapo shamba. Hawauzi vitu vinyaji, vinyaji, maji? Ha, mna maji. Maji ni chafu hiko kwa Kisimani. Bado naletea. Duka likuwa? Hakuna duka hapa. Mungine wapi? Nini? Mungine wapi? Ah. Nungo kampu maji hivu? Maji ni chafu sana. There are water here. Maji chafu. Umemaliza? Yeah. Mama kama anaenda wapi? Mama. There's a lady that wandered in here, mm-hmm. But she's disappeared again. Her son is there, so I don't know where she's wandered off to. She tells you what? She just asked for water. I gave her water, and then she wandered off. Yeah.
Umekuja na mamake, alafu eh. Sijui ameenda, mama kameenda hapa. Nitampa maji. And then she was not here. Akwanataka maji? Hmm. Wametokea wapi wale? Sijui. Nimwambia kushiba. Tiamo. Amesema anaitwa Tiamo. Tiamo? Tiamo. Tiamo. No. Tiamo. Niambie mwana babangu. Niambie nani unaitwa? Nani? Niambie kwa nguvu. Tamimu. Niambie babangu. Niambie mtoto mzuri. Unaitwa nani? Niambie kwa nguvu nitakuletea maji yako. Nani? Niambie. Tiamu. Mama yuko hapa kwani? Washes in the toilet. Ah, mama ameenda huko. Jamani, mtoto mzuri hata sijui. Unaendelea kocho. Mama yake ameenda uani. Ah. Jamani, tulikuwa na mwanangu mkubwa hivi. I hope she has not left her son here and run away. No. She can't. People don't do those things here. People don't. Kaenda muda. Sijui. They asked for water. I went to get for them water, and then when I came back, the boy was there alone. Amemkuta hapa. Hapa hapa. Baba. Mambo. Nyumbani wapi? Huko. Ndio unapoishi. Tell her to go and look. No? Assistant. No, no, no. I gave her, I went to Alex's house, got water, I came out, and then ah, she's coming. Jamani, mtoto mzuri. Ha, boy. Eh, hii nini? Jinsi tu. Sio basi. Unakuja kuniona nini? Oh, una lipa. Ni nani? Kwa hiyo mamake amemkuta hapa? Alikuwa anaenda uani. Anaenda uani. Ah, sioni akirudi. Mimi explode the shinai. Nasha has taken long. Kanchukulia. Mwangalie mwa. Mwambie mambo, mwambie poa. Mtoto wa nani? Ni wa nani? Mtoto. Kuna mama kamwacha hapa kaenda uani. Ameenda wapi? Uani. Uani? Ni toilet. Oh. Anawaogopa. Mambo. Mwambie poa. Wewe. Wewe, gonga. Gonga sasa hivi. Mwambie bingo. Denise mchape. Acha nikukonge. Hey Salmin, finally mwalimu amefua nguo. I hope she has not left her child here. Ameenda choo gani? I don't know, I'm thinking maybe she went, but I hope she has not left her child here. I don't know. She just asked. Kama uji Tanzania ndo Tanzania, umashikiwa mtoto. I'm thinking she has left her child here. Natakuwa ameenda huko. Naweza kufanya hivi. You sure? Yeah, I'm sure. Mama mwenyewe. Yakaacha mapele. Ah, jeje nyoka mungu. Kwa mwaya na kuasha, eh? Inbox. Pole mwanangu, sawa? Jembe. Ngoja. Ah. Wewe. Kesi la gani? Ameenda hivi au aliingilia hivi? Ameingia hivi. Ameingilia hivi. Lakini chiona kaenda hivi. Ukamuelekeza. I didn't see her go. Wewe hajakuuliza? Eh? Choo hajakuuliza kiko wapi? Be. Anatumia. She just asked for water. Be? Ya maji safi ya kunywa? Nakunywa na mpa huyu anaenda kula. Kula?
Kunywa. And then she asked me what's happening here. I told her there's no way here because we're like doing Maisha Plus. And she says, okay. She asked, is there a shop? I said, there's no shop here. She said, okay, please help me with some water for my child. So I get into Alex's house to get the water. And then I come back and the child is standing there alone. That's when I run to you and tell you. And then she's not there. I thought maybe she'd go and use the bathroom, but then that's when Rukia came and carried him. Nyo kina mama, mnaweza kujua mtoto ana umri gani? How old is he? Like 2 years. 2 years? Maybe two years and a half? Yeah, because he talks. Okay. Yeah. Boy. Yeah, definitely a boy. From that time up to this time, it's almost 1 hour. 45 minutes. 45 minutes. 45 minutes. Yeah. Look at him. Bring the kid. Bring him. Yeah. Aya, kuja hivi basi. Kuja hivi. Sikiliza. Nani? Subesikia kama kijiko 50-50. We thought the kid actually belonged there. What can we do because babu kaenda duniani kufata shaft kwa ile machine. Oh wow. So kurudi leo maybe very late or early morning. Really? Atakula nini? Akae tu huko kwa kijiji. Chakula hizi chakula hizi kosa. Hiyo tutapika tu chakula hizi kosa. Sasa shida na kaanza kulia mamake. Mwambie mletee yogurt. Okay, so like babu is no ain't coming back till tomorrow morning. Ujambo. Okay. What is the kid going to eat? Because he's definitely staying here. Andika. Unaitwa nani? He's been talking to Zari. Zari has gotten comfortable with Zari and Grace. Zari carried him immediately. She saw him. She ran from the shamba and carried him. So. Iani. Yeah. Baba ake? Baba, mama ake anaitwa Mama Lotu. Wapi? Aje sijamwambia mimi naweza kwenu wapi ananionyeshia kule. Sasa siku hiyo. Jini kwa umetoka. Yeah. Nikamuza mamako kaenda wapi? Kaenda chooni. Yaani njoo. Muulize nyumbani wapi tena? Ndio nikwambia. Jana hapo umefika hapa ndio nyumbani. Sasa kuendelea kula. Yeah, kula. Sherry, she like asked you for water and then she left. I didn't see what happened. No. I came, she's like, hey, she came in the bushes and they turned and then she's like, eh, habari, what I told her, kuna njia hapa and all that stuff. She's like, eh, okay, the shop? I'm like, there's no shop here. Oh, God. Then she's like, okay, please help me give this boy water. And he was definitely thirsty because I gave him the water and he drank it all. And then that's when I look around and I'm like, eh. No, mom. Then I ran to Do you remember how she had worn? She was in, I think, black skirt. And I think she had a white, she was tied like Billy. You're still up here. Give me a minute. We have to get okay. Why the okay? First, I have like a million questions. Lakini zara msema atadapt mtoto. Ina shida. Chapter chakula atakula kama ako huko. Why is this thing not hitting me yet? We have a kid in the kitchen. You don't know the mother. Okay, we'll look after him. Mimi ndio kumsaka babu. And I hope machine maybe kutoka kwenye meeting anaweza kanipigia but. Hey, that's funny. Actually, we thought mtoto ametoka huko.
We thought so because when I talked to her and he said okay, then maybe I thought there was a child there that maybe had wandered off the side with them. Boys were trooper, kuna kuna mtoto. Hey, kwa sasa mimi kwa sasa mwenyewe ni peni tu. Ah, you were holding a mtoto. So far mama zake ni nyao wili. Okay, how does she walk in and just leave the kid? Sielewi hiyo kwa. I literally just stand picked water in Alex's house, came back, I gave him water, I look around, she wasn't there, then I ran to Uncle Caesar and told him. Then. Anyway, taking care kwenye hilo kama baba kirudi late. Okay. But I handle the situation kama ikiwa morning. Tutajikanyaga kwa sababu lazima kuishirikisha. Sasa uko sasa tutampa nini? Tutampa chakula gani? Mtoto mwenyewe ukimwita unataka nini? Anasema mimi nataka ubaba na nyama. Ah, nyama tena. Na nyama yeye. Anataka ubaba na nyama. Nyumbani kwenu wapi pale? Sisi anajua hapo nipo ametokea. Mike said he saw the lady also coming from that side. From that side. She walked round on the road. Ah, okay. And came in there. Mike saw her too.